Karibuni ndugu wasikilizaji na watazamaji katika somo langu tena la Sabato ndani ya vitabu vya viongozi wa siku ya Jumapili. Kwanza tuombe. Baba yetu uliye mwema, tunakushukuru muumbaji wa mbinguni. Uwe nasi katika somo hili katika jina lako Yesu. Amen. Amen. Sasa hivi tena tunahamia katika Sabato ndani ya vitabu vya viongozi wa Jumapili. Kuna vitabu vingine ambavyo waumini wa kawaida hawavijui, lakini viongozi wa makanisa hayo wanavijua, vinakuwa vya kwao, vya kwao wanakaa navyo wenyewe, haitakiwa vione tu muumini wa kawaida. Nimekuja baadhi ya vitabu vingine, utaniunga mkono kwamba hujawahi kukisikia au hujawahi kusikia kinafundishwa ndani ya kanisa, lakini nimekuja nayo. Labda nivitambulishe kama nilivyofanya mara ya kwanza. Nimekuja na kitabu hichi hapa cha EAGT. Hichi kitabu kinaitwa kitabu cha 11 cha shule ya Jumapili ya watu wazima. Alafu nimekuja na kitabu hichi hapa kinaitwa Changamoto kwa Wakatoliki wa siku hizi. Alafu nimekuja na kitabu hichi hapa cha Lutheran. Hichi hapa. Hichi kitabu kinasema furahini katika Bwana. Furahini katika Bwana, tutakisoma kinasemaje kuhusu Sabato. Alafu nimekuja na kitabu hiki, inawezekana hujawahi kukisikia, kutoa sababu kwa kutumia maandiko. Kitabu cha Mashahidi wa Yehova. Kitabu cha Mashahidi wa Yehova kinaitwa kitabu kutoa sababu kwa kutumia maandiko. Hiki kinashikwa tu na viongozi wale wa Mashahidi wa Yehova, Mashahidi wa Yehova. Bado nina kitabu hichi hapa. Hiki ndio kitakachotuletea ukumbuzi mwingi sana, na nikabadilisha siku ya Sabato kuipeleka Jumapili. Hichi hapa kinaitwa Bustani ya Katakista. Inawezekana hujawahi kukiona kinasomwa ndani ya kanisa lako, lakini kinasema nini juu ya siku ya Sabato ya Mungu wa mbinguni. So kumbuka, somo langu lina kichwa kinachosema Sabato ndani ya vitabu ya viongozi wa siku ya Jumapili. Nina Biblia kubwa hii yenye vitabu 72. Vitabu 72. Wanajiuliza watu wengi sana kwamba hii Biblia yenye vitabu 72 na yenye vitabu 66 kuna utofauti gani? Lakini sipo kwa ajili ya kueleza hilo. Nipo tu kwa ajili kwamba itatusaidia nayo hii baadhi ya mafungu mawili au matatu. Lakini nina kitabu hichi hapa. Hichi hapa kitabu angalau kama kimechokachoka kidogo, Misale ya Waumini. Misale ya Waumini tutaona nayo inasema nini juu ya siku ya Bwana ya kuabudu ambayo ni Sabato. Alafu nina kitabu hiki sala za kanuni, Anglican. Hichi kitabu nacho tutaona kinasema nini. Alafu nina kitabu hiki. Kitabu hiki ni adimu sana, sina wake kuambulisha wake kukiona. Kinasema papa anayevutia. Alafu nina kitabu hiki cha utandawazi. Kitabu hiki cha utandawazi nacho tukiwa na muda tutaona kinasema nini. Sabato ndani. Alafu nina kitabu hiki, Katekisimu ndogo ya kanisa Katoliki. Katekisimu ndogo ya kanisa Katoliki. Hichi hapa. Nacho tutaona hichi kitabu kinasema. Ni kitabu kizuri sana. Kimetoa ufafanuzi mzuri sana. Tutaona kinasema nini. Sabato ndani ya vitabu vya viongozi wa siku ya Jumapili, wanaosali siku ya Jumapili. Swali ni hili. Je, mtu anaweza akakuuliza swali au akaniuliza swali. Je, wanaoabudu siku ya Jumapili wataenda mbinguni au hawataenda? Wanaoabudu siku ya Ijumaa wataenda mbinguni au hawataenda? Mimi sina majibu. Ila kadri tunavyosoma, tumeshasoma vitabu vya siku ya Ijumaa, kadri tutakavyosoma vitabu vya viongozi wa siku ya Jumapili, tutaangalia sisi wenyewe, halafu majibu tutakuwa nayo
mioyoni mwetu sisi wenyewe. Si kazi yangu leo kutoa kwamba anayesali siku ya Jumapili hawezi kwenda mbinguni. Mimi sio mhukumu, sijaja hapa kwa ajili ya kumhukumu mtu. Lengo ni kujifunza neno la Mungu ili tufike hitimisho, wote tufike mbinguni. Nianze na msomaji, uwe tayari. Nianze na kitabu cha katakisimu ndogo ya kanisa Katoliki. Hivi vitabu tunaruhusiwa tu kusoma kwa sababu vinauzwa madukani. Swali linasema hivi, nianze kuuliza swali. Kwa nini Wakatoliki hutukuza Jumapili na sio Sabato? Katakisimu ndogo ukurasa wa 59, swali la 233. Msomaji simama ili uweze kusoma. Katakisimu ndogo ukurasa wa 59, swali la 233. Soma msomaji. Nitasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu. Soma kama ilivyoandikwa. Mhm. Kwanza swali, nitarejea swali kidogo. Anza na swali msomaji moja kwa moja. Kwa nini Wakatoliki hutukuza siku ya Jumapili na sio Sabato? Kwa nini Wakatoliki hutukuza siku ya Jumapili na sio Sabato? Kwa hicho ni kitabu kinaitwa Katakisimu ndogo ya Roma ni Katoliki. Kwa hiyo utaniunga mkono kwamba ni cha kwao wenyewe au ni cha kwetu sisi wenyewe wa Katoliki. Sasa swali linaulizwa ndani ya Katakisimu ndogo Katoliki kwamba je, kwa nini Wakatoliki sisi tunatukuza siku ya Jumapili na wala sio Sabato? Kwa mujibu wa kitabu hichi kidogo, Wakatoliki tunatambua kwamba kuna Sabato. Toa majibu msomaji. Majibu yapo hapa chini kama ifuatavyo. Majibu yanasemaje? Wakatoliki hutukuza Jumapili. Hutukuza Jumapili na sio Sabato. Na sio Sabato. Kwa sababu? Moja. Siku ya Jumapili ndio siku alipofufuka Yesu Kristo. Siku ya Jumapili ndipo alipofufuka Yesu Kristo. No, rudia kusoma. Alipofufuka Yesu Kristo. Kristo. Siku ya Jumapili ndipo alipofufuka Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kwamba sababu moja inayowafanya Wakatoliki kuabudu siku ya Jumapili, sababu yao kubwa ni kwamba Yesu Kristo alifufuka siku ya Jumapili. Hiyo ndio sababu. Sababu ya pili? Ndiyo siku ya ukombozi wetu, ndiyo siku ya uhuluishi mpya, na ndiyo siku ya Bwana. Ndiyo siku ya ukombozi wetu, na ndiyo siku ya usuluhishi wetu, na ndiyo siku ya Bwana. Sasa kitabu hicho kinasema ndio siku ya Bwana, lakini kuna vitabu vingine vya sisi wenyewe wa Katoliki tunaona vinasemaje juu ya siku ya Bwana ni siku gani? Sababu ya tatu ni kwamba Wakatoliki wanatukuza siku ya Jumapili kwa sababu gani? Yesu Kristo, aliyefufuka siku ya nane ni mkubwa wa Sabato. Yesu Kristo aliyefufuka siku ya nane ni mkubwa wa Sabato. Maana yetu sisi Wakatoliki kubwa ni ipi? Kwamba tunasali siku ya Jumapili kwa sababu hiyo siku ya Jumamosi ambayo wengine wanasali na kuita takatifu, hiyo ni kwamba aliyezidi kuliko siku hiyo ni Yesu Kristo. Na ni kweli Yesu Kristo ni mkubwa wa Sabato, lakini kumbuka tangu mwanzo anasema hakuna chochote kilichofanyika pasipo Yesu Kristo. Kwa hiyo bila shaka hata Sabato ilifanywa na yeye mwenyewe. Sasa kama kutakuwa na maandiko ya ambayo hayapatani na maandiko matakatifu, yani Biblia takatifu leo, itakuwa pengine tunaenda kinyume kidogo na neno la Mungu. Kwa nini tunasali siku ya Sabato? Kwa nini tunasali Jumapili? Swali, kwa nini tunasali Jumapili? Msomaji, naomba nirudishe hicho kitabu. Kwa nini tunasali Jumapili? Kwa nini tunasali Jumapili? Naomba tusome kitabu cha Bustani ya Katakista. Kwanza naomba usome hapa, waoneshe watu wa Mungu, watazamaji na wasikilizaji. Soma maelezo ya hapo juu. Hichi kitabu hapa juu kina maandishi makubwa sana yameandikwa hivi. Bustani ya Katekista. Bustani ya Katekista. Mhubiri. Mlezi. Mwalimu wa dini. Katika mazingira mbalimbali. Majibu kwa wale wanaotafuta ukweli. Kwa hiyo ndugu msomaji, ukitaka ukweli wote uko ndani ya kitabu hiki cha Bustani ya Katekista. Na kitabu cha hiki Bustani ya Katekista kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Padre Rafael Legoy. Huyu ni Marekani. Kimeandikwa na Wakatoliki wanakubali kabisa kwamba hichi kitabu ni cha kwao, na tunakubali kabisa kwamba ni cha kwetu. Sasa tusome hiki kitabu. Kwa nini tunasali Jumapili na sio Sabato?
Bustani ya Katekista ukurasa wa 74. Ukurasa wa 74. Ukurasa wa 74. Sabini na nne. Unaanza na swali. Soma. Mm-hmm. Nasoma ukurasa wa 74. Soma. Nitaanza na swali hapa juu kabisa. Mm-hmm. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Kwa nini tunasali siku ya Jumapili? Wakatoliki wanajiuliza. Sio Sabato? Sio Sabato? Endelea kusoma, toa majibu. Masomo ni mengi. Masomo ni mengi. Yanasisitiza kwamba Wayahudi walipaswa kupumzika na kusali siku ya Sabato. Ya, masomo ni mengi yanayosisitiza kwamba Wayahudi walipaswa kusali na kupumzika siku ya Sabato. Hayo hatuyapingi. Hayo hatuyapingi. Lakini rudia, masomo hayo ni masomo gani? Kwa mfano Kutoka 20 sura ya 8 hadi 11. Kutoka 20 sura ya 8 hadi 11. Hadi 11. Na 35 mstari wa 2. Na Kutoka 35 mstari wa 2. Na Walawi 23 mstari wa 3. Walawi 23 mstari wa 3. Lakini pia Isaya 58 mstari wa 13. Isaya 58 mstari wa 13. Hayo hatuyapingi. Anasema hayo hatuyapingi. Sasa kitabu cha Kutoka anachosema tusome ni amri ya Mungu. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi utende mambo yako yote na kadhalika. Anasema hayo hatuyapingi. Kwa hiyo Wakatoliki wenzetu watu wa Mungu hao wanasema hayo kiukweli ndivyo alivyo. Hatuyapingi. Endelea kusoma hapa. Kihistoria tunaelewa kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana Jumamosi. Kihistoria tunaelewa ya kwamba Wakristo wa kwanza waliendelea kuadhimisha siku ya Bwana ambayo ni Jumangapi msomaji? Jumamosi. Mm-hmm. Kama walivyozoea? Walivyozoea Wayahudi. Kama walivyozoea Wayahudi. Hasa Wakristo waliotoka dini ya Kiyahudi. Hasa Wakristo waliotoka dini ya Kiyahudi. Mhm. Kilichoendelea baadaye ni nini sasa kama wanajua? Wakatoliki wanasema tunaelewa kabisa kwamba tangu mwanzo tunaelewa kwamba Wakristo wa kwanza walikuwa wanaabudu siku ya saba ambayo ni Jumamosi na wameandika Jumamosi siku ya Sabato kwa leo. Sasa kilichoendelea ni nini? Mhm. Pole Wakristo wakaanza kuzoea kukutana. Pole Wakristo hawa ambao walikuwa wanasali siku ya Jumamosi wakaanza kuzoea na kukutana. Kusali, kusoma, masomo yao na kumega mkate, au ekaristi ndani ya mabano. Siku ya kwanza, Matendo 20 sura ya saba. Desturi hiyo ikaenea popote duniani. Ndivyo, tarehe tatu, mwezi wa tatu, mwaka 321. Mfalme Konstantini ndiye aliyetangaza rasmi kwamba Jumapili iwe siku ya Bwana na sio Mungu. Wakristo wapumzike na kusali. Konstantino anaendelea kusema Wakristo duniani wapumzike na kusali. Hayo ndiyo mapokeo ya makanisa mengi natosha msomaji. Kwa hiyo haya ni mapokeo ya makanisa. Kwa hiyo makanisa yanayoabudu siku ya Jumapili kwa mujibu wa kitabu kiteule hiki cha Bustani ya Katekista cha sisi wa Roma ni Katoliki kwamba makanisa yanayoabudu siku ya Jumapili ni mapokeo kutoka kwa Mfalme Konstantine aliyetoa agizo hilo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321. Na wala sio Mungu. Hii tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 AD, yani baada ya Yesu kwenda mbinguni, tayari Sabato ina miaka zaidi ya 4000. Mfalme anakuja anatangaza kwa matakwa yake mwenyewe, anatangaza kwamba watu wapumzike na kusali siku ya kwanza ya Juma. Kwa hiyo Wakatoliki, uzuri kitabu hiki kinasema hivi, majibu kwa wale wanaotafuta ukweli. Wakatoliki wanakiri kabisa kwamba kiukweli tunaelewa kabisa kwamba tangu hapo mwanzo tulikuwa tunasali siku ya Jumamosi kama waliozoea Wayahudi. Lakini baadaye pole tulianza sisi wenyewe kukutana na kumega mkate, yani ndani ya mabano ekaristi, siku ya kwanza ya Juma. Na Konstantino alipoona hivyo akasema sasa ngoja nitangaze, kwa sababu alikuwa ni mfalme, akasema ngoja nitangaze sasa kwamba watu wote wa asali na unakumwabudu Mungu siku ya kwanza ya Juma. Kiukweli ni mfalme Konstantino, wala sio Mungu aliyetangaza hivyo.
Je, kuna umuhimu wa kusali siku ya saba na wala sio sabato? Bustani hiyo hiyo ya katakista, ukulasa 72. 72? Ukulasa 72? Ukulasa 72. Soma hapo. Pia somo hilo linatufundisha kwamba siku ya saba ni siku ya Mungu. Siku ya saba ni siku ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Siku ya saba ni siku ya Mungu. Na lazima tuitakatifuze. Bila msaada wa kanisa au mapokeo. Inatosha msomaji. Bila msaada wa kanisa au mapokeo. Inatosha msomaji. Tuone kitabu kingine. Kitabu kingine. Changamoto kwa Wakatoliki. Ukurasa 67. Swali la 30 na changamoto kwa Wakatoliki. Msomaji, ukurasa 67. Unaanza na swali la 36 unakuja kutoa majibu. Soma msomaji haraka haraka. Utaanza na swali linasema, ni siku ipi sahihi kwa ajili ya kumwabudu Mungu? Jumamosi au Jumapili? Ameanza kwa kuuliza kitabu hicho ni changamoto kwa Wakatoliki wa siku hizi. Ndio? Okay. Soma msomaji. Majibu. Tukifuata mantiki ya taifa teule, kumbe ndugu zangu wasikizaji na ndugu zangu watazamaji, inatakiwa tufuate mantiki ya taifa teule la Wayahudi. Na Biblia imesema katika kitabu cha Yohana sura ya 4, wokovu watoka kwa Wayahudi, kwa sababu taifa teule linalozungumza ni la Wayahudi, la Waisraeli. Kwa lazima mtu yoyote afanyike kuwa Myahudi aweze kufika mbinguni. Sasa majibu yanatolewa hapo kwamba ni siku ipi sahihi kwa ajili ya kumwabudu Mungu, Jumamosi ama Jumapili? Majibu anasema tukifuata mantiki ya taifa teule la Wayahudi, endelea kusoma msomaji, ambao waliitakasa siku ya saba ya juma, yani Jumamosi, ambayo ndio Jumamosi yetu ya leo, walifanya hivyo kwa sababu kuu mbili. Moja ni kwamba Mungu alipumzika siku hiyo baada ya kumaliza kazi yake ya uumbaji. Mwanzo 2:1-3. Tuone kwanza. Simama kwanza kidogo msomaji. Anasema mwanzo ngapi? Mwanzo 2. Mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema Mungu mwenyewe alipumzika siku hiyo, kulingana na andiko alilotupa. Hebu tuone linasema nini. Mwanzo 2. Nasoma kwenye Biblia takatifu ya Mungu. Mwanzo 2:1-3. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akaserehe siku ya saba. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Wapo sahihi na Mungu awabariki sana. Sababu nyingine? Pili. Ni kwamba ukombozi wao kutoka utumwani Misri ulipatikana siku hiyo ya saba. Kutoka 12:35-51. Inatosha msomaji. Tunaingia kitabu kingine. Kwa nini tunasali siku ya Jumapili na wala sio sabato? Kitabu cha Waluthelani, ukurasa wa 57. Ukurasa 57 msomaji. Amechambua makanisa. Hebu soma. Anza wa sabato. Nitaanza. Sura ya kwanza, huabudu siku ya Jumamosi. Sabato ya Kiyahudi. 2. 2. Wanakubali utatu mtakatifu na upatanisho wa Yesu. Ni kweli. 3. Wanaikubali Biblia kuwa ni neno la Mungu, lakini wanaweka mkazo juu ya unabii, hasa ule uliopo katika kitabu cha Danieli na Ufunuo. Ni sahihi kabisa. Wanakubali Biblia kwa ni neno la Mungu na mafundisho yao ni katika unabii, hasa uliopo katika kitabu cha Danieli na Ufunuo. Ni kweli. Hawaamini kuwapo kwa jehanamu. Ni sahihi kabisa. Namba 5, utilia mkazo kwenye fungu la 10 kama kitu cha lazima katika utoaji. Namba 5, huyu mchambuzi wa Kiluther anasema hivi, hawa wa sabato hutilia mkazo fungu la 10 kitu kama kiwe kitu cha lazima mbele za Mungu wao. Na ni kweli.
zaka na sadaka tumeambiwa leteni zaka na sadaka na wala sio mjadala. Namba sita. Namba sita. Wanao ubatizo. Wanao ubatizo. Kuzamisha majini. Wakuzamisha majini kama ule aliofanya Yesu. Na chakula cha Bwana. Na chakula cha Bwana. Hutilia mkazo katika kusafisha miguu. Hutilia mkazo katika kusafisha miguu au kutawazana miguu. Namba saba. Namba saba. Hawana liturujia maalum katika ibada. Hawana liturujia maalum katika ibada. Endelea. Mahubiri ni juu ya unabii zaidi. Mahubiri yao ni juu ya unabii zaidi na ni kweli. Wa sabato mahubiri yao ni juu ya unabii zaidi. Namba nane. Namba nane. Wanazishika amri na sheria za agano la kale ambazo zilikuwa kwa wakati ule. Mm-hmm. Endelea. Namba tisa. Namba tisa. Hawaazimishi Christmas. Hawaazimishi Christmas. Na tutaona Christmas nani aliyeanzisha. Namba kumi. Uh-huh. Kueleza Biblia jinsi ilivyo neno kwa neno. Nimeipenda hiyo namba kumi. Anasema wa sabato kueleza Biblia jinsi ilivyo neno kwa neno. Naomba nisomee kipengele kingine ambacho nimekipenda. Hichi hapa. Mhm. Soma msomaji. Mtu mwingine. Eh, soma. Mtu mwingine mashuhuri katika kanisa hili, ambaye mtu mwingine mashuhuri katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato, ambaye mpaka leo vitabu vyake vingi vinatumiwa sana. Ambaye mpaka leo vitabu vyake vingi vinatumiwa sana duniani. Ni Ellen White. Ni Ellen White. Mama huyu naye alikuwa ni kutoka huko Amerika. Huyu mama naye ni wa huko Amerika, kutoka huko Amerika. Kwa jumla dhehebu hili linao moto mkubwa sana wa kueneza ujumbe wa unabii kama unavyoamini. Kwa jumla dhehebu hili lina moto mkubwa sana wa kueneza neno la nani? Wa kueneza ujumbe wa unabii. Ujumbe wa unabii kama wanavyoamini. Kama wanavyoamini. Wamechapa maandiko mengi na kwa lugha mbalimbali za duniani. Wamechapa maandiko mengi na kwa lugha mbalimbali duniani. Ni washupavu wa imani yao. Ni washupavu wa imani yao. Bwana asifiwe. Amin. Na ni kweli. Hawa wa sabato ni washupavu wa imani yao. Hawataki kusukumwa na kitu chochote. Wao wakiambiwa waabudu siku nyingine tofauti na Mungu, hawapo tayari kabisa. Kwa hiyo mchambuzi wa kanisa hili la Kilutheri, nimempenda. Kwanza nasema amewachambua vizuri Waadventista wa hawa wa sabato, anasema hivi. Kwanza wa sabato huueleza Biblia neno kwa neno kama ilivyoandikwa. Halafu hawaazimishi Krismasi. Halafu hawakubali kwamba kuna jehanamu. Eti mtu akifa anaenda jehanamu kuungua moto moja kwa moja. Wanaamini kwamba mtu anapokufa analala mavumbini mpaka siku ya kiyama. Asante sana. Mungu awabariki sana hawa watu wa Mungu hawa. Basi twende kitabu kingine. Karibu ninamaliza somo langu. Mashahidi wa Yehova juu ya sabato. Wanasema nini? Mashahidi wa Yehova, kitabu hichi hapa. Kinaitwa kutoa sababu kwa kutumia maandiko. Kutoa sababu kwa kutumia maandiko. Msomaji, nikupe unisomee ukurasa 250. Ukurasa 250. Neno la Mungu linasemaje? Soma kwa makini kwenye vituo, simama ili msomaji aweze kuelewa. Unaanza kabisa na neno kubwa kabisa hapo. Naanza na neno kubwa kabisa, imeandikwa sabato. Imeandikwa sabato. Maana. Maana. Neno sabato limetokana na neno la Kiebrania. Neno sabato limetokana na neno la Kiebrania. Linalomaanisha pumzika. Linalomaanisha pumzika. Koma. Koma. Acha. Acha. Mfumo wa sabato ulioandikwa katika sheria ya Musa. Mfumo wa sabato ulioandikwa katika sheria ya Musa. Ulitia ndani siku ya sabato ya kila juma. Ulitia mkazo sana sabato ya kila juma. Siku kadha za ziada zilizotajwa waziwazi. Siku kadhaa za ziada zilizotajwa waziwazi. Katika kila mwaka. Katika kila mwaka. Mwaka wa saba. Mwaka wa saba. Mwaka wa hamsini. Mwaka wa hamsini. Sabato ya kila juma. Sabato ya kila juma. Ya Wayahudi. Ya Wayahudi. Siku ya saba ya juma ya leo ya kalenda. Siku ya saba ya juma ya leo ya kalenda. Inaanza wakati wa kutua kwa jua siku ya Ijumaa. Inaanza wakati jua linapotua siku ya Ijumaa. Mpaka kutua kwa jua siku ya Jumamosi. Mpaka kutua kwa jua siku ya Jumamosi. Wapo sahihi kabisa. Mungu awabariki. Watu wengi wanaojiita Wakristo. Watu wengi, sikiliza sasa anavyosema huyu shahidi wa Yehova, kiongozi, anasema watu wengi duniani wanaojiita Wakristo wameshika tangu zamani Jumapili. Wameishika tangu zamani siku ya Jumapili. Kwa kuwa siku yao ya pumziko na ya ibada. Kwa kuifanya kwamba iwe siku yao ya pumziko. Na ni kweli, ni siku yao. Maana wao wanasema tunaazimisha au tunapumzika siku ya Jumapili kwa sababu zetu kuu mbili. Kwamba Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Halafu Yesu ni mkubwa wa sabato. Ndio sababu ambazo zinawafanya wapumzike siku ya sabato. Lakini si siku iliyoagizwa na Mwenyezi Mungu. Wengine wameshikamana na siku iliyowekwa kando katika kalenda ya Kiyahudi. Wengine wameshika
Yani anamaanisha kwamba wengine wanaabudu siku ambayo imewekwa kando na kalenda ya Kiyahudi. Siku iliyowekwa na kalenda ya Kiyahudi ni siku ya Sabato. Sasa huyo anasema hivi, kuna Wakristo wengine wameshika tangu zamani Jumapili kuifanya kwamba siku yao ya ibada. Lakini anasema kuna wengine tena tofauti na hawa ambao wanaabudu siku ya Jumapili. Kuna wengine walioshika tofauti na siku iliyowekwa kwenye kalenda ya Kiyahudi ambayo inaanza siku ya Ijumaa wakati jua linazama na inaisha siku ya Jumamosi wakati jua linazama. Mungu awabariki sana. Amen. Hebu soma kitabu hicho cha Mashahidi wa Yehova kurasa 251. Sasa Jumapili hii ilikujaje? Kuna mtu mmoja inawezekana haelewi. Jumapili ilianzaje? Wakristo wengi hawaelewi. Jumapili ilikujaje? Nani alianza? Alianzisha Jumapili kwamba watu wasali siku ya Jumapili. Jumapili ilikujaje? Kuwa siku kuu ya ibada. Kwa sehemu kubwa ya jumuiya ya Wakristo. Nasoma. Nasoma majibu. Ijapokuwa Kristo alifufuliwa siku ya kwanza ya juma. Ambayo sasa huitwa Jumapili. Biblia haina agizo la kutenga siku hiyo ya juma kuwa takatifu. Kutunzwa kwa jina lake samani, nitarudia. Kutunzwa kwa jina la kale la kipagani. Au siku ya jua. Kwa ajili ya sikukuu ya Kikristo. Ya kila juma. Kwa kadri kubwa. Ni kwa sababu ya muungano wa upagani. Na lile linaloitwa. Wazo la Kikristo. Ambalo kwake siku ya kwanza ya juma. Ilipendekezwa na Konstantino. Kwa amri mwaka wa 321. Kwa raia zake. Wapagani na Wakristo pia. Kuwa ndio siku ya kuheshimiwa ya jua. Huo ulikuwa ni mtindo wa mfalme Konstantino wa kupatanisha dini zilizotofautiana kwamba waabudu siku ya jua. Zenye miliki moja chini ya shirika moja kwa ujumla. Sasa mwandishi wa Mashahidi wa Yehova kitabu cha Mwalimu kinasema hivi, Konstantine aliamuru watu waabudu siku ya jua. Ningekuwa na muda ningetafsiri maana ya jua. Hizi siku zimepewa majina na wenzetu Waislamu. Utaniunga mkono kwamba kuna siku inaitwa Monday, siku ya Jumatatu. Muni day, yani siku ya mwezi. Lakini kuna siku inaitwa Sunday, siku ya jua. Sunday, siku ya jua. Sasa Ezekieli, tangu miaka ya 700, kizazi cha katikati cha nyuma, miaka 2700 imepita leo, alishatabiri kwamba kuna makanisa yataacha kanisa la Mungu na kulipa kisogo hekalu la Mungu, yatageuka upande. Ni Ezekieli 8 sura ya 13, msomaji. Hebu naomba nisomee. Je, Ezekiel alishatabiri kwamba watu wataacha kanisa la Mungu? Ezekiel 8 sura ya 13. Akaniambia tena. Utaona tena machukizo makubwa mengine. Wanayoyatenda binadamu. Hadi ngapi? Endelea kusoma. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana. Yani kanisa la Mungu. Ulioelekea upande wa kaskazini. Natazama. Wanawake wameketi. Wakimlilia Tamuzi. Sasa kitabu cha Ezekieli ni kitabu cha unabii. Na mwenzangu aliyepita ameeleza vizuri kabisa kwamba mwanamke kiunabii ni kanisa. Kwa hiyo sasa anasema hivi, Ezekieli Mungu akamwambia, akamleta, halafu akamwambia hivi, njoo Ezekieli, nitakuonesha machukizo makubwa yanayofanywa na binadamu. Akaona kwamba wanawake kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Mungu, wanalitazama jua. Endelea kusoma, hujamaliza msomaji. Naendelea mstari wa 15. Akaniambia. Mwanadamu umeyaona haya. Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Yapi machukizo makubwa kuliko haya? Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba. Wa nyumba ya Bwana. Natazama mlangoni. Pa hekalu la Bwana. Kati ya ukumbi na madhabahu. Kati ya ukumbi wanaokaa waumini na madhabahu.
Walikuwepo watu kama 25. Walikuwepo watu kama 25. Wamelipa kisogo hekalu la Bwana. Wamelipa kisogo hekalu la Bwana. Na nyuso zao. Na nyuso zao. Zimeelekea upande wa mashariki. Na zimeelekea upande wa mashariki. Nao wanaliabudu jua. Wanaliabudu jua. Kwa kuelekea upande wa mashariki. Kwa kuelekea upande wa mashariki natosha msomaji ukae. Mungu akubariki. Sasa kitabu cha Mashahidi wa Yehova kinasema hivi. Mfalme Constantine ndiye aliyewaamuru watu akijua kabisa siku ya Jumapili ni siku ya jua. Sasa kumbe Konstantino hakuanza yeye alikuwa anatimiza tu unabii. Lakini ni unabii usiofaa. Anawaambia watu waabudu na kusali siku ya kwanza ya juma ambayo kwa ufafanuzi ni kwamba ni siku ya jua. Na Biblia Ezekiel anatabiri kwamba siku ya mwisho makanisa mengi yatalipa kisogo hekalu la Mungu na kuliandama jua, kutazama jua, kuabudu jua. Kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa kitabu cha Mashahidi wa Yehova ni kwamba siku ya Jumapili ni siku ya jua. Utaniunga mkono na mpenda mwandishi mmoja anaitwa Andy Kuldi wa Marekani, ameandika kitabu katika kitabu chake cha vita kuu anasema hivi, anaongeza kwa kusema hivi, Mfalme Constantine alisema hivi, tena wanapopumzika siku ya kwanza ya juma, lakini walioko vijijini wapande mbegu, maana ndipo jua angavu lilipotoka. Constantine. Hayo yalikuwa ni matakwa ya Mfalme Constantine. Msomaji, twende kwenye kitabu cha Walokole. EAGT ukurasa 58. EAGT ukurasa 58. Kinasema nini? Ukurasa 58. Soma kichwa utakuja hapa. EAGT itasoma. Soma msomaji. Sabato ya kweli. Sabato ya kweli. Na hasara ya kutoijali siku ya Bwana. Na hasara ya kutoijali siku ya Bwana. Kitabu gani hicho muonyeshe? Nehemia 13. Nehemia 13 mstari wa 15 hadi 22. Mstari wa 15 hadi wa 22. Sabato ya kweli na kutokuijali siku ya Bwana. Na siku ya Bwana tumeshaiona ndani ya maandiko matakatifu ni sabato. Kwa hiyo kitabu cha Walokole EAGT anasema sabato ya kweli na kutoijali na hasara za kutoijali siku ya Bwana. Soma msomaji. Nasoma. Unasoma. Sisi wa Kristo. Sisi wa Kristo. Tunawajibika kutunza kikamilifu. Tunawajibika kutunza kikamilifu. Upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo. Maana kwa kufanya hivyo. Maana kwa kufanya hivyo. Watu wote watathibitisha kuwa sisi ni wanafunzi. Watu wote watathibitisha kuwa sisi ni wanafunzi. Wa Yesu Kristo. Wa Yesu Kristo. Ingawa kuna raha ya sabato. Ingawa kuna raha ya sabato. Katika siku za usoni kwa ajili ya Wakristo. Katika siku za usoni. Katika siku za usoni. Kwa ajili ya Wakristo. Kwa ajili ya Wakristo. Kwa hiyo kitabu hiki cha Walokole kinakubali kabisa kwamba kuna raha ya sabato katika siku za mbeleni, siku za usoni. Na katika Waebrania 4 aya ya 9 inasema hivi, imesalia raha ya watu wa Mungu, raha ya sabato kwa watu wa Mungu. Kitabu hichi hapa. Msomaji. Tunaelekea mwishoni. Naomba nikupe Biblia kubwa yenye vitabu 72. Hii imechapishwa Italy. Na watu wa Mungu hawa wa Roma. Soma. Nitaanza kusoma sabato. Sabato. Siku ya sabato. Siku ya sabato. Imewekwa na Mungu. Imewekwa na Mungu. Kama siku ya starehe. Kama siku ya starehe. Na siku ya Bwana. Na siku ya Bwana. Maana Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe alistarehe siku hiyo. Alistarehe siku hiyo. Ya saba. Ya saba. Mwanzo 2 mstari wa 3. Mwanzo 2 mstari wa 3. Kwa hiyo hii nimekwisha kuambieni kwamba ni Biblia ambayo imechapishwa na watu wa Mungu, hawa wenzetu wa Katoliki kutoka pale Italy. Wamechapisha na kuna nyongeza nyingi zilizoandikwa humo. Zilizoandikwa humo. Sasa ninapomaliza somo langu kuna vitu vingi. Maana ya somo langu hili ni ipi? Sabato ndani ya vitabu vya viongozi wa siku ya Jumapili. Kuna wengi ambao tumekuwa tukisoma